Karibu sana katika channel yangu ya YouTube. Leo katika video hii nitakwenda kufahamisha jinsi gani ya kurecord screen yako kwa kupitia application ambayo Windows 11 inakuja nayo na hata katika Windows nyingine ipo nayo, lakini hii features ya kuweza kurecord screen ilikuwa haipo huko mwanzoni, lakini sasa Microsoft wameweza kuitambulisha katika operating system zao, ambapo katika Windows 11 una uwezo wa kurecord screen yako ya kompyuta yako, ambapo ukasave hiyo video ambayo umeirecord na kuweza kuitumia. So nitakufahamisha, haihitaji application nyingine ya nje, just umo katika operating system yako ya Windows ambayo ni Windows 11. Fuata hizi hatua ambazo nitapita ili kuweza kufahamu jinsi gani ya kuteki video recording katika kompyuta yako. Cha kufanya, njoo katika search bar yako huko chini, andika application ambayo inaitwa Snipping tool. Application hii ndio itatupa features hiyo ya kuweza kurecord screen yetu. So utaingia katika hii application ya Snipping tool, utafungua, itakuja boxi kama unavyoiona hapa katika screen yangu, ambapo hili box linakupa choice mbili hapa, kuweza kutake screenshot ambayo hii icon ya kamera inamaanisha hicho, then kuna hii icon ya video ambayo una uwezo wa kurecord screen yako. So utaklik katika hii icon ya record ili kuweza kuanza ile process ya kuweza kurekodi. Then baada ya kuklik utakuja kuklik katika hii new hapa, utaklik new, itakuwa tayari imesha kupeleka sehemu ambayo ukatengeneze ile portion, ama kama unahitaji kutengeneza iweze kurekodi screen nzima utatakiwa kufanya hivyo. Kwa hiyo mimi nahitaji kuweza kurekodi screen nzima, kwa hiyo nitaanza kudrag huku kuanzia juu kabisa huku, nitashuka nayo mpaka mwisho huku kwa sababu nahitaji screen nzima. Ila kama huhitaji screen nzima una uwezo wa kupunguza ukaweka ile sehemu tu ambayo unahitaji kutake ile recording. Unaona? Kwa mimi nahitaji screen nzima, taweka. Then baada ya hapo utakuja utaklik katika hii start. Automatic ukiklik hapa utaanza kustart kurekodi hiyo screen yako. Kwa mimi nitaklik start 1 2 3, ita count, then itaanza kurekodi. Sasa hivi tayari hapa imeanza kurekodi, na mojawapo ya kitu ambacho kimekosekana katika hii screen recording ya Windows waliokuja nayo hii features ni kuwa haichukui sauti. Kwa hiyo hutakuwa na uwezo wa kurekodi sauti, just ni screen tu na vile vitendo ambavyo vitakuwa vinafanyika katika hiyo screen ya kompyuta yako itaweza kuchukua, lakini sauti bado features hiyo hawajaja nayo. Kwa hiyo labda tusubirie katika siku za mbeleni wanaweza kuingiza hiyo features na kuweza kutumia na kurekodi video na sauti kwa pamoja. So hivi ndivyo ambavyo unaweza kurekodi hiyo video ya screen yako na kuweza kuisave. Na vipi utaweza kuisave? Hapa juu utaona kuna sehemu ya pause, unaweza kustop video kurekodi na unaweza kuendeleza kurekodi. Vile vile kuna hii icon nyekundu ya kumaanisha kustop recording na kwenda kwa ajili ya kuisave. Na pia hapa kuna count sekunde ngapi umechukua kurekodi hiyo video mpaka hapo ulipo, na kuna hii icon ya delete kuweza kudiscard, kudelete hiyo record ambayo unaichukua. Kwa mimi tayari nimeshafanikiwa kurekodi hapa screen yangu, nitaisave kwa kuklik hii icon nyekundu hapa, stop recording. Automatic ita stop recording na itanileta huku katika Snipping tool. Katika Snipping tool itafunguka ile video ambayo nimerekodi na una uwezo wa kuiplay hapa. Click ikawa ina play na kukuonyesha the way vile ambavyo umerekodi activity za screen yako. Hivyo ndivyo ambavyo una uwezo wa kurekodi screen yako. Ni rahisi sana. Windows amekuja nayo hii features, ni features mpya ambapo katika version za nyuma za Windows huwezi kuikuta hii features hii ambayo ya kurekodi screen. So katika Snipping tool tutakuwa na uwezo wa kuisave hii video ambayo tumerekodi kwa kuja hapa katika hii icon ya kusave. Kwa hiyo imeandikwa hapa save as. Ukiklik hapa utapelekwa katika kompyuta yako kwa ajili ya kwenda kuisave hiyo video ambayo umerekodi ama hiyo screen recording yako. Kwa mimi nitaisave katika desktop ambapo nitaipa jina la my first video recording, then ipo katika format ya MP4. Na kitu kingine ambacho kimekosekana katika hii features ya kuweza kurekodi screen ni kuwa inakupa format moja tu ya MP4, lakini haina format nyingine. Tunategemea zitakapokuwa updated basi itaweza kuja na format nyingine kwa ajili ya kusave hizo video ambazo tunazirekodi katika format fulani ambazo tunahitaji, lakini kwa sasa ni just ni MP4 tu. Kwa baada ya hapo nitasave
itakuwa tayari hii video yangu nimeweza kuisave na ipo katika desktop. Kwa hapa mimi tayari nimeshamalizana napo, nitapafunga snipping tool, nitaweza kuifunga hii application. Nikirudi katika desktop na ikuta video hii hapa ambayo nimerecord na nimeweza kuisave katika desktop, na uwezo wa kuiplay na kuwa na uwezo wa kuitumia sehemu ile ambayo unahitaji kwenda kuitumia. So hivyo ndivyo ambavyo unaweza kurecord screen ya kompyuta yako kwa kupitia katika Windows 11. Ni rahisi sana kama ulivyoona. Endelea kufuatilia channel yangu, share na wengine wapate kujifunza. Usikose video mbalimbali ambazo nitakusogezea. Asante sana, tukutane katika video nyingine.